Tumesikia malalamishi ya wananchi kutoka some county ya Nandi Central. Kuna mahali wanasema kwamba wazee wa mitaa wanatishiwa maisha na walevi na wale ambao wanatengeneza pombe, hata kwa sababu wamekuwa wakali sana katika kupigana na hiyo pombe. Nihakikishe hapa ndio tutakuwa wakali zaidi. Kwa hivyo hao ambao wanafikiria ati tutarudi nyuma kwa sababu ya kutishia mzee wa mitaa na wazee wetu, wajue sasa ndio kiatu kimevaliwa mguu mwingine. Tutaenda pale tuhakikishe kwamba tunapambana na hawa vilivyo. Na wale ambao walichukua watu ya kukata ng'ombe za huyo mzee wa mtaa, najua jina ishajulikana, tayari ripoti iko kwa polisi. Want the police to move with speed, wahakikishe kwamba hawa watu wanakamatwa. Wako maafisa wengine wanatajwa wa forest, kwa sababu nasikia huko kwa forest ndani ndio mambo yanafanyika. Tumeongea na mkubwa wa forest tayari, japo anasema kuna shortage of staff, lakini hiyo si sababu. Nataka watu wote washirikiane sasa kuhakikisha kwamba haya mambo ya pombe haramu yanakwisha. Machifu wetu wanafanya kazi nzuri sana, wanajaribu sana, lakini wananchi wajue wanapoacha mambo kama haya na kutishia wale wanaopigana na hizi pombe, wanaoharibika ni watoto wao. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo sote tushirikiane, tuhakikishe kwamba tunatoa hii shida kwa watoto wetu. Ukiona vijana siku hizi vile wamekunywa pombe, vijana wamesinyaa. Kijana miaka 20 utafikiri ni mzee wa miaka 70 kwa kunywa hizo pombe ambazo hazieleweki. Hata akicheka unafikiri analia. Hata hayuko leo yuko jana. Ukimuona hayuko kamili yuko labda. Kwa sababu ya hizi pombe haramu. Kwa hivyo naomba, natoa mwito kwa watu wote, hasa wazazi, tushirikiane kupigana na hii kitu. Itatuharibia watoto tukiona. Mimi nashukuru zile efforts ambazo zinafanywa. Lakini ndio nasema hapo mahali wamefikiria tu wanatishia maisha kwa sababu atitapigana na pombe, sasa ndio mkoko umealika maua. Tutaingia pale with full force tuhakikisha kwamba tuna wipe out hiyo kitu. Na hawa ambao wanafanya hivyo tutawapata tu, watasemana, tukishachukua mmoja watatajana wote na tutaweza kuchukua hatua. Lakini ni makosa sana, hata dhambi kwa Mwenyezi Mungu, kuumiza kiumbe ambaye ni hayawani. Ng'ombe unaenda kumkatakata kwa nini? Kuna mambo mengine hatuwezi tukakubali hapa. Kwa hivyo naomba na nitoe mwito wananchi ambao wako na habari yote kuhusu wale ambao walifanya hiyo kitu, watusaidie na hiyo habari. Japo tuna majina mengine, tunataka tuwapate wote katika hiyo area. Tuhakikishe kwamba hiyo area inakuwa safi na watu wanaendelea na shughuli zao bila wasiwasi wowote.